ya 2018, 2019, analiza unakumbuka ile msiaga yetu? Bado tutakuta. Sasa si hiyo historia tunataka 3 years later amekuja kufufuka. That is the history we want. Hii jime ya mtu kuja hata wengi hapa sisi. Wangapi waliona Odinga, Odinga, Odinga wa macho? Iko idadi yake yake alimuona. Sisi wengine hatujui. Lazima nakuja na kuambia but that is what we are saying, it will not help. And clearly it has narration imeonekana. Wewe ukitaka kujua the history of Kenya, fuata baba. Because even if I didn't